aisee, tunapiga makofi na vigelegele. Wazazi tunapiga makofi na vigelegele. Tunahitaji utulivu kwa lili inapoendelea. Tunahitaji utulivu. Pika makofi na vigelegele. Pika makofi na vigelegele. Aisee wazazi, na waomba mwe mnafika mnaweka tu hela hapa chini, zawadi zao yoyote, zawadi ulionayo unawawekea hapa chini, usipatie mkononi kwa sababu bado wako wako kwenye mafunzo. Asante sana, piga makofi na vigelegele. Na kwa biga sana nafasi. Aisee, naomba kwa mwachie nafasi. Naomba mwachie nafasi. Haitakiwi wa banane, wa banane, haitakiwi wa banane. Naomba turudi nyuma hapo. Tuendelee kuwaletea zawadi vijana wetu. Tuendelee kuwaletea zawadi. Na mahala pa zawadi panaonekana, unafika tu unaweka hapo chini, zitawapata. Kumba kidogo. Naomba watolee watoto wa chenji. Wanataka wajianze kuwatolea ndugu zao. Chenji 5000 na 500 500. Kwa hiyo chukua chenji zote. Hakikisha unakuwa unawatolea chenji. Mwepo huko. Ushe.
Nawaaminia sio? Eh, msiniangushe. Kwanza pika kwa, pika makofi. Pika makofi. Asanteni sana, asanteni sana. Naamini mtawatolea ndugu zenu zawadi kama jinsi wanavyojishughulisha. Asanteni sana, asanteni. Kwa hiyo naomba kule nyuma ya watu walikozunguka tuwe na mapokezi. Mzazi atakapofika amkaribishe mbele. Ninaomba utulivu, ninaomba utulivu. Pika maegele wala pondoka wachani la shule ya Ziwani. Pika makofi na vigelegele. Wakati wasoma risala lijiandaa, wasoma risala wajiandaa, na bado mna nafasi ya wazazi ya kutoa zawadi. Zawadi za mwisho mwisho mna nafasi. Wanafunzi wenzangu, sitaki mniangushe. Na mimi leo ni mwanafunzi mwenzenu, mwiti mwenzenu. Sitaki mniangushe. Naomba wakati wanaondoka kwa watolee zawadi, sawa? Eh. Oya, mike isikiki ukunapoongea.